Habari yako bana, mtazamaji wa channel hii ya Abelville TV The Island of Hot News ambayo umekwisha subscribe. E bwana, kabla tujaendelea, kwanza ni kuombe wewe ambaye hauja subscribe na unatizama video hii, basi fanya hivyo kwa kugusa neno subscribe. Ni neno jekundu hivi ambalo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama. Pia gusa na alama kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio kupitia chaneli hii ya Abelville TV. Ebwana, kupitia jambo ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, hasa kuhusiana na wimbo wake Harmonize ambao unaitwa Attitude alomshirikisha mzee mzima Awilo Longomba. Sasa baada ya kuachiwa wimbo huo ulizua mtafaruko fulani hivi, na mara baada ya kudai kwamba views wake wanayumba, kwa maana kwamba wanakupwa na kujaa. Na ikasemekana kwamba pengine upande wa pili, yani Wasafi, wanachezea akaunti ya Harmonize. Sasa mwanadada Mange Kimambi ye akazungumza jambo, na pia maelezo ya Harmonize katika kuelezea jambo kama hili ambalo lilimkuta Ibra TZ au unaweza kumuita Chinga ambaye yuko Sandi chini ya Konde Gang, yanamfunga yeye mwenyewe. Ngoja kwanza tusome ujumbe wa Mange Kimambi alafu twende kwa Harmonize, kisha wewe utatupa mtazamo wako. Mange Kimambi yeye ameandika hivi: hakuna mtu anaweza kushusha views za mtu YouTube. Ni hivi, views hazijafika tu. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Hawa Wasafi washushe views wao ndio wenye YouTube ama? Alafu vitu vingine tusipende kudanganya. Tatizo tunataka kumshindanisha Hamo na Dai. Hiyo kitu haipo. Hamo tumshindanishe na Raivani, ila Hamo anamshinda Raivani ila kwa Diamond. Hapo tunakuwa wote wajinga. Diamond hana mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Yani hakuna hata kumfananisha naye. Hakuna walevo yake. Inauma ila ndo ukweli. Mimi mwenyewe inaniuma, ila inabidi nikubaliane na hali. Hamo anapomshinda Dai na Wasafi ni kwenye size ya hiyo nyimbo mpya nzuri sana, ila haipo consistent. Diamond anachowashinda wanamuziki wetu wengi ni kuwa nyimbo zake zinakuwa nzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hiyo new song ya Hamo ina sehemu nzuri balaa, alafu sehemu zingine zimepoa mno. Wajifunze kuwa na nyimbo inaonoga mwanzo mwisho, sio tu kisehemu kidogo kizuri. Akaendelea kusema, kwa kuelezea tu kinachofanywa views kushuka ni kwamba kuna watu wana cheat, yani mtu huyo huyo anaangalia nyimbo same tatu, so views zinapanda. Baadaye YouTube wanapitia IP address, wanaona waliojaribu kucheat ndo wanawaondoa. Au sometimes mtu anakuwa ananunua views, so baadaye YouTube akipitia wanaondoa zilizonunuliwa. E bwana, hicho ndo alichokiandika mwanadada Mange Kimambi. Lakini Harmonize anatakiwa kumbuke ujumbe huu hapa ambao aloandika Juni 2, 2020 kufuatia kesi kama hiyo hiyo ya kuhusiana kwamba views wa Ibra TZ walikuwa wanachezewa huko YouTube. Na CEO na msanii wa Konde Gang mtu mzima Harmonize yeye aliandika ujumbe huu hapa wa kuwatoa hofu fansi wa Konde Gang, na ujumbe huo ulikuwa umeanza hivi: okay, naomba niliweke hili wazi. Kwanza kabisa tunatambua na kuona support mnampatia kijana, I mean king of new school Ibra TZ, na mapenzi yenu 3 milioni ndani ya wiki mbili. Lakini pia hata hii ngoma mpya ina masaa 17 ishatazamwa na zaidi ya 200,000 tayari. Nataka kuzungumzia swala la trendi kwa ajili ya Konde Gang FC. Msije mkavunjika moyo kuona video za kijana zilizoweka kwenye YouTube yake why hazijaingia mpaka sasa katika trendi. Au kuzani labda kuna mtu anachezea hii chaneli ya Ibra TZ. No, hapana. Ninachoamini mimi, hakuna anayeweza chezea YouTube chaneli yako ikiwa hatumii email yako wala haijui pin code yako. Na ndio maana hujawahi nisikia hata siku moja nikitupa lawama, sijui kusema naganishiwa views, sijui anapungua, kwa sababu naamini ni kitu kisichowezekana kabisa. Hakuna mwenye ujanja huo. Usikubali hizo fikra potofu. Kinachokwa bwana Chinga
ni kwamba akaunti yake ni mpya. YouTube wana utaratibu wao wa kumonetize channel. So ukishatimiza masharti yote unapeleka maombi. So katika management yake yalifanyika makosa. Yakatumwa maombi mara mbili na kupelekea YouTube kutoelewa who is the owner. Uzuri likagundulika hilo tatizo na uongozi wake unalifanya kazi. So msiwe na wasi, support nguvu yenu kwa kijana inaonekana. Sui pembeni utaona videos za kaka zangu na dada zangu nyingi tu ambazo zipo kwenye trendi. Wenda hii nani ya Ibra imeshazidi watazamaji hata pengine mara tatu au zingine zipo sawa. So akaweka F na nyota hivi alafu akasema the trend shit, enjoy the music, love to everyone, let's go on CBO Ibra TZ Konde Gang Dream Team. Akamaliza kwa kusema kitu kama hiki hapo. Sasa kwa maelezo hayo ya Mange na Harmonize unaweza kupata jibu na msimamo usioyumba. Fahamu YouTube ni wafanyabiashara, hawezi acha ujinga kama huu ufanyike, maana watakuwa wanapoteza wateja. E bwana, mi naomba maoni yako katika komenti kuhusiana na hili hapa. Una msimamo gani? Na pia nakukumbusha kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kusubscribe ni kugusa neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na pia utagusa alama kengele ili uturn on notification kwamba upate taarifa pindi tunapokupandishia kazi au matukio na habari kupitia chaneli hii ya Abelville TV. Mimi naitwa Abelville GZ. Bye bye, till next time. Nadhani juzi mwanamke ambaye huwa ajielewa juzi amejielewa na Kimambi kaposti kaeleza kila kitu pale Mange. Sio mzima lakini juzi kajielewa. Anaambia hata chizi saa kunya kwa mzima. Nadhani Mange alikuwa anakunya juzi. Alikuwa mzima katulia kidogo chooni, unajua ukiwa chooni unatulia. Kwa hiyo kaandika pale vizuri sana kwamba views ni biashara. YouTube ni biashara. Sio wenyewe maisha yetu ni YouTube. Kaposti wasanii tu waende YouTube.